Ukiwa unaadhimisha siku ya wanawake, tunakupeleka katika shule ya mafunzo ya soka iliyoko mtaa wa Kibera hapa Nairobi, ambayo husaidia sana wasichana kupata ufadhili wa masomo kupitia kandanda. Shule hiyo, mtazamaji, imesaidia zaidi ya wasichana 200 tangu ianzishwe. Katika shina la mtaa wa Kibera utaipata shule ya mafunzo ya soka ya Kibera, na kukuza talanta za wasichana utoa ufadhili wa masomo ya shule ya upili. Through being in Kibera Girls Soccer Academy, they are being motivated to put in more effort, and apart from that, you also get to specialize on your talent. Shule hiyo ambayo ilianzishwa mnamo mwaka 2006 ina mpango maalum unaojumuisha masomo na mazoezi ya kandanda. Mamia ya wasichana kutoka eneo hili wamenufaika na ufadhili wa masomo. Miongoni mwao ni Khadija Shivaki aliye na umri wa miaka 16 na Penina Kanule. I came to this school because I knew apart from my education I was going to improve on my talent. That's why I decided to come to this school. Sometime we ended up losing our best strikers, best midfielders, defenders to pregnancy, early childhood labor, and even some used to get married at early age just because the parents of that during that time they could not afford to take these girls beyond primary school. Baada ya kuhitimu kutoka shule hii, wasichana hawa hujiunga na timu ya kinadada ya Kibera inayoshiriki ligi ya soka ya magharibi ya Nairobi. Timu hiyo ilinyakua ubingwa wa ligi msimu uliopita, mbali na kushinda mataji kadhaa. Out of the 25 girls I have, 16 made it through to employment. So the rest are still in undergoing training, and hopefully by end of this year I'm looking forward to having all of the girls, with alternative livelihoods beyond the soccer. Ni jambo linalowapa tabasamu wasichana wa eneo hili na kuwazidisha ari ya kutaka kutimiza ndoto zao. Abula Ahmed, KTN Michezo.